We daddy, mimi nimekuja hapa nikitoka shule naangalia nyoka zangu sizioni. Bagi yangu sijaiona. Kwani nani yako nayo? Bagi, mamako alikunywa yote. Na nyoka zilikufa zote. Sasa daddy unataka kusema nyoka zangu hadi saa nyoka zangu zote zilikufa. Sasa bagi sitakunywa na mwalimu alikuwa amesema tubebe bagi. Sasa haka kadoo nimebakisha hapa na pulinzia alikuwa ameniambia atakakunywa kote. Ebu goja nikuje nikupole. Ebu daddy. Kijana. Goja. Etima bwana. Etima mzee, si mzee. Goja. Nataka kuona ama ni nyoka zangu umekula ukaleta hapa. Siku kulea hivyo kijana. Kama sio nyoka zangu umekula zii unaonekana ni makende ya fisi. Hapana, hii ni kupikiwa na bibi yangu na kujitafutia bwana. Kijana. Dadi.